Hello, naitwa Rodgers Sande. Mimi ni web developer / front-end developer. Watu wengi wanapenda kuwa na website, lakini tatizo sio kuwa na website. Tatizo ni kuwa na website ambayo inakuletea wewe matokeo. Kwa zaidi ya miaka mitano nimekuwa nikitengeneza websites za makampuni tofauti, biashara za kuanzia 5-star mpaka biashara za kawaida sana. Ninapokuwa natengeneza website naangalia mahitaji ya mteja na kila mteja ana mahitaji tofauti. Prosesi yangu ni kwamba tutaanza kwanza na kuangalia tatizo, kisha tutatengeneza solutions ambazo zinaweza kutatua tatizo lako, lakini sasa tutakuja kwenye sehemu ambayo tunatengeneza sasa ile design na kuweza kudevelop website yako ama web-based system yako. Kuhusu bei, bei ni nafuu sana na kila mteja kulingana na mahitaji yake ana bei yake tofauti. Kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea website yangu ya rdsande.com. Karibu sana. Fanya kazi na uweze kuwa mojawapo kati ya wateja wenye furaha na zero stress.